miongoni mwa timu zinazoweza kubaki kwenye kumbukumbu zenu kama mechi ngumu mlizowahi kucheza? Yeah, mchezo ulikuwa mgumu kiasi chake, lakini wao wamejitolea na sisi tumejitolea, tumepambana kwa 100% na makosa ambayo wameweza kuyafanya ndio maana sisi tukaweza kutumia kosa ambayo walifanya ndio tukapata goli. Hiki miongoni mwa michezo ambayo umechelewa kupata matokeo na ulikuwa mgumu mchezo wa leo. Umekutana na mchezo wa aina gani? Ilikuwa ni toughness ya Kagera Sukari ama ni ilikuwa ni technical game? Ni mchezo mgumu kwa sababu ukiangalia Kagera wapo katika nafasi ambayo pia sio nzuri, sio ridhisha, kwa hiyo na maana katika hii michezo ya mwisho wao wanapambana ili kuweza kujinasua katika nafasi hizo, lakini sisi pia ukiangalia tunagombania kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, lakini tumeweza kupambana kwa 100% na ndio maana tumeweza kupata matokeo katika mchezo wa leo. Michezo hii ya mwisho nimekuwa mkipata magoli machache tofauti na jinsi ilivyozoeleka mwanzoni mwalimu. Shida iko hapa. Kikubwa ni kwa sababu kila mchezo ambao tunaenda kucheza sasa hivi ni mchezo mgumu, kwa sababu timu nyingi ambazo tunakutana nazo ni timu ambazo zipo katika nafasi mbaya, kwa hiyo na wao wanakuwa wanapambana ili kuweza kujitetea kutoka kushuka daraja. Kwa hiyo sisi kama timu ni kuweza kufocus katika kila mchezo tunaocheza ili kuweza kupata matokeo mazuri na kuendelea kuongoza ligi. Na ni sehemu gani Kagera walikuwa bora sana mchezo? Mimi nadhani wamefanya vizuri kwenye defense na hata goalkeeper ni mzuri pia, ameweza kujitahidi, lakini sisi kama Yanga tulipambana na kuweza kutumia zile nafasi. Kila anapokosea basi tulikuwa tunajitahidi kupata nafasi, lakini mwisho wa siku katika nafasi moja walikosea pia tumepata matokeo.